Yeah, well.
Tatumpoy na kata asema anaweza kufungua anabamba hapa kwa commune. Asema pande kwa mguu wa commune ni yangu hakuna mtu atanane. Yaani mimi ndo nasema Mama Beatrice bibile bibi Kusele unafuata kanali 26. Tangu mbona nzana pata hata fighting mama hebu unafuata kwa Italini. Mimi nasema ambaye unafuata batatuleta bakatia mengine majuku mbele hii. Mmoja kati mjote kutawabi ya kushangaa. Mbele hapa tuna kata Tatumpoy. Hebu na nani? Hebu na Volcan. Concentré bana topeana bana bambana Tatumpoy na mbamba anamjunguruza bana mweka heza kapisa bana mjunguruza na anampiga mtoto chini anamweka miguu ya tafua anampiga kilibiti kwa maumwa chini anapnyanga me kila mtu apoteje ku komini komini hawataweza na hapana anabamba komini yake vise mengi merci ebele ende kuna biso Brazil le domo na makamu mwezo le kaawa bakatie basaba ngoko na roba technicien makambo ya bibu ndabu ndeza na monte Tatumpoy azoni na kundi mana ye defecte donc Volcan azana tapi bazana kata ko nyata ye et pa ya Tatumpoy bazoni na penza anlembisa ye po yo kapenda ke mwene ditu eza penza danger donc mutu na mutu asimbi kwe na ye na mwene Tatumpoy azi position Volcan Tatumpoy ok premier round Volgana mangaria mwili. Hebu nasema bochunga sasa. Ale wanasema mubambane contact. Atimele komba. Njoba na mwisho kuna ni arbitre bukavu dao. Mbeo na chopeana. Eno mangara ni meru sasa. Nangase wewe mzeroga tebentae. Mbunde na wasa mzeroga tebendeo sasa patana bien. Bobali. Anachofa. Anamonese mina na mbula. Mbunesha. Wee. Mina togea miku likasi. Wewe unatogea ukabinda. Chunga ni kutoso beke keush. Ukenda mpatia. Nani. Mina kunyamu mikulu. Tatumpoy ananyamu mikulu. Anampiga mchia mkulu, anamutengesha, anamuja, anakatala, anasema, Volcan anasema, yafumu, yamutamba, usonge pasu, mpumwe, ugu wapi, ndako, kudu, tabe, usonge pasu, kumayana mwana, Masi fere ka huni temoy. Ngita mikolo. Ngita mikolo na masi fere. Ngita mikolo. Masi fere ngita mikolo. Ah. Ka huni to. Papi. Ida mampito. Masi fere ngita mikolo. Masi fere ngita mikolo. Masi Mkwa jishi fasa mwai Usonembis Ama suruga joo Ama senda mwuli edu ama pia Ale Chiba Ena E Uzula iku mawa Labo Usonembasu Ibu lakumu Mfuta Ala miki bezana sa Tatumpoy, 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 Tatumpoy,
Mais ça, je ne peux pas vous faire publier.
na mone mutete na zoma na bangolo ko ngana za David bango ba Goliath siko yo ti obeta nani yo ngai na sina bundi bebe je pense que botuna je sais azali temwe na bundi na ba mikolo ba mususu ba ndima kangati le botuna yi oti wat ngai na oti kabinda kozala na club nini na kabinda na zala kana club ya ninja na kabinda Je vais gagner. Ok, merci, thank you very much. Ciao.